anaozuru lakini kuona kosi ambacho kikubwa ukiona majeruhi na kuna kucheza Jona Rikoma Goma Donat Deus Kaseke Jumapili Kabani Skala Kamusoko goli la nne kwa Dar es Salaam Young Africans lakini pia ni goli la tatu kwa Kabani Skala Kamusoko ndio naona Juma Abduli anapiga kosi pili ambayo inazaa goli kutoka nje akiga kosi Kamuso kwa katika eneo la kufunga goli Kamuso anafunga goli nzuri ya mgole goli kubwa iko wapi hakuna sababu ya kutumia nguvu sana ni kuplace mpira asema ambao goli kipa hapa alikaa goli kwa goli rahisi ambao Kamuso anafunga ilikuwa ni kazi nzuri kabisa alichokifanya yeye mapema alikuwa kashajua mpira anaupeleka wapi na kwa sababu alikuwa na nafasi ya kutosha tu ya kuweza kuutumia ule mpira angalia yupo katikati ya mabeki wawili na washambulizi wakiwa wawili kama tulivyokuwa tukizungumza mwanzo kwamba kama idadi ya walinzi ikiwa ni chache ni rahisi sana kuleta madhara na ndio kosa ambalo linafanyika sana Stade United kwanza kosa linafanyika kule kwa Juma Abduli hakuna mtu yote anayemgasi Juma Abduli ama mtu yote anayemkaba Juma Abduli kwa hiyo yuko free anapiga cross wakati pale ndani Kamusoko yuko katikati ya mabeki wawili kwa mabeki wote wanakaba space hajamkaba mtu kwa ni ngumu sana kwa mabeki kukaba space wakati mtu anaweza kupiga mpira mbali kwa hiyo kosa linalofanyika Stade United wanakaba